Unampa nani hapa? Hapa nampa Juventus. Ah, Italy. Na Manchester United na Southampton? Man U. Okay, mimi nampa Southampton na jitosa. Let's bet. Tayari. Safi. Na mtazamaji, sisi tumesha beti. Wewe unasubiri nini? Bashiri na timu ya ushindi ili uweze kujishindia TVS King Deluxe. Bado zipo za kutosha. Kazi kwako. Itumie fursa. Niko na Happiness Wandela. Mimi ni Frank Charles Gibebe. Ukishamaliza kufanya ubashiri wako, usisahau kutuma neno shinda kwenda 15888. Karibu sana. Kumbuka unaweza ukajishindia jezi kila mwisho wa wiki, lakini pia ipo safari ya kwenda kushuhudia mitanange Uingereza kila mwisho wa mwezi. Changamkia fursa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na shuhudia watu ambao wanaitumia fursa ya kubashiri na Sportpesa. Mambo ni Makambako na hapa tupo Kahawa Timba, eneo ambapo mshindi wetu aliyejishindia bajaji aina TVS Deluxe anafanyia kazi. Kwanza kabisa nilianza kusikia kwenye mitandao. Baada hapo nikakuta bajaji zipo barabarani. Nikaanza kujiuliza watu wanafanyaje. Kuna mtu nikamuuliza. Sasa yule mtu nilikuwa namuuliza, sasa kuna mtu akawa amemuelekeza na yule mtu akapata bahati ya kushinda TVS King. Baada hapo akanielekeza na mimi, nikaanza kuchukua majukumu, nikatumia mtaji wa shilingi 3000. Kwanza kubeti. Bahati nzuri nikala mpaka ikazaliana mpaka 13000. Baada 13000 nikaanza kuingia kwenye jackpot. Sasa baada hapo nikaenda kubeti, nikakuta ule mtaji unajiongeza. Sasa ile inafika Jumanne simu inaingia. Wana wewe ni mmoja ni mshindi wa TVS King. Kaambia ashikaji zangu hapa, asema wewe muongo au matapeli. Akasema haya, hali matapeli, nimeshawatumia dokumenti zangu zote. Leo mchana sijakaa sawa, nakuta napigiwa simu. Anambia sasa leo tunakuja kukuletea bajaji. Kwa muda wote hapo watu walikuwa wanasubiri bajaji yenyewe. Na unahisi bajaji yako itakukoma kwenye changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo na kimaisha kila siku? Kwa sasa nishakuwa na familia. Nadhani mtoto wangu naweza kumwandalia hata mazingira ya baadaye kupita hii bajaji. Naweza nikaendelea mambo ya ujenzi kupita hii bajaji na kuwatunza wazazi. Muda mwingine nilikuwa nakasirika. Yaani naona usiku yani ametingwa ya simu tusimwi mtu nini? Hii bajaji itatusaidia sana kwa sababu muda mwingine unakuta hela ndani hamna, lakini sasa hizi bajaji ipo itakuwa rahisi sana. Hata upatakaji wa hela utakuwa ni urahisi. Kwanza tunataka watu wawe na ajira. Pili wawe na malengo. Sasa tulivyoona ameshapata tulisikia vizuri kama mwenyekiti, sababu kazi yetu sisi ni kuwalea. Kwa hiyo kupitia hili sasa kama kampuni tunawashukuru sana kwa sababu vijana tunataka wawe na kazi, hatutaki wazurule. Huyu ni kijana wangu anafanya kazi hapo ofisini. Kwanza vijana wote nawashauri waendelee kucheza huo mchezo. Nadhani ni mzuri. Kwani mimi mwenyewe nimeshaanza kucheza juzi. Siku 100 washindia. Sportpesa inakuja na mchongo wa kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sportpesa, made of winners. Hongera sana mshindi wetu kwa kujishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe. Na huu ndio muda wa kwenda kuwaelekeza jinsi gani unaweza kujisajili na timu ya ushindi kwa kutumia njia ya ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS. Songea kwenye ujumbe mfupi kupitia simu yako. Andika neno game, unatuma kwenda namba yetu ya ushindi, namba ya mafanikio ambayo ni 15888. Na mara baada ya kutuma hapo utapokea ujumbe utakao kutaka uandike neno kubali. Basi kuna ujumbe mwingine hapo na upokea ambao unakuonyesha namba zako sambamba na namba za siri. Hapo umefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi. Weka pesa sasa ili uanze kucheza kwa watumiaji wa Vodacom, Tigo, Airtel sambamba na Halotel. Unakwenda kwenye sehemu ya kufanya malipo kwenye mtandao wako wa simu, kisha unaweka namba yetu ya biashara 15888. Ikifuatiwa na kumbukumbu namba ya kampuni yetu ya Sportpesa 888. Aha, ukishamaliza kuweka pesa kwenye waleti yako ya Sportpesa, basi unapaswa kufahamu orodha ya mechi za leo ili uweze kuanza kucheza na timu ya ushindi. Kuipata orodha ya mechi ni hivi. Unaweza kuiangalia moja kwa moja kupitia mitandao ama ukatuma neno football au mpira wa miguu kwenda 15888. Na njia rahisi zaidi unaweza kuiangalia moja kwa moja kupitia magazeti ya ushindi.
kupitia gazeti la Mwananchi, Nipashe, The Citizen, Champion sambamba na Mwanaspoti. Hapo ndo unakutana na orodha ya mechi za leo. Kazi kwako kuanza kucheza, na ni njia nne tu ambazo zinaweza zikasababisha wewe ukabadili maisha yako na timu ya ushindi. Njia ya kwanza na rahisi kabisa ni ya kutumia ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS. Lakini pia unaweza kucheza moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya Sportpesa, sportpesa.co.tz, ama ukapakua ama kuidownload application yetu ya Sportpesa ambayo unaweza kuipata moja kwa moja kwenye tovuti yetu hiyo hiyo. Njia rahisi na ya mwisho ni ya kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Kumbuka mara baada ya kutupia bashiri wako usisahau kutuma neno shinda kwenda 15888 na hiyo itakupelekea moja kwa moja wewe kuingia kwenye draw, na inawezekana ikawa mshindi wetu hata leo. Na mhepi ndio wakati sasa wa kuangazia mitanange. Yeah, nani anacheza na nani na ni wapi? Tunaanzia Uingereza. Usiku wa leo kuna mtanange wa kusisimua, naweza nikasema hivyo. Mashetani wekundu watakuwa kikipiga na Southampton. Bonge moja la mechi. Hepi ameshatupia ubashiri wake mapema. Italy kuna mchezo, Inter Milan watakuwa wakicheza na Lazio, wakati Hellas Verona watakuwa wakipepetana na Juventus. Tupia ubashiri wako kupitia www.sportpesa.co.tz. Na huu ndio muda wa mtu kwenda kuuaga umaskini, muda wa kuchezesha draw na kufahamu ni nani kwa siku ya leo anajinyakulia TVS King Deluxe mpya kabisa kutoka Sportpesa. Huyo hapo. Aise, mimi naitwa Kaspa, napiga simu kutoka Sportpesa. Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Naitwa Richard Mwalongo. Richard Mwalongo, uko wapi? Uko Kiela. Uko Kiela Mbeya? Kiela Mbeya. Ulishawahi kucheza na Sportpesa? Yaani kama ni njaa kwangu yani, bila hivyo sikidi. Leo umebeti mwanangu? Ndio, nimetoka kuchukua simu chaji, ndio nataka nianze kubeti. Sasa uko wapi? Unafanya nini? Manake hii habari inaweza kusababisha mshtuko eti. Yaani leo nipo hapa hapa na kabango kangu, nimeuliama ukutani hapa na kambua kanapigapiga kidogo. Wewe ni mshindi wa bajaji aina ya TVS King kutoka Sportpesa. Asante sana bro, nashukuru sana bro. Asante sana. Amna noma, basi tutakupigia baada ya muda mfupi tukujuze namna ambavyo itakufikia TVS King. Hongera sana mshindi wetu ambaye umejishindia TVS King Deluxe kwa siku ya leo. Tunakukumbusha tu ambaye haujashinda, hebu bashiri kesho iwezekana ikawa ni nafasi yako, lakini kumbuka kutuma neno shinda kwenda 15888 mara baada ya kukamilisha kutupia ubashiri wako. Ukijishindia TVS King unabadilisha kabisa maisha yako, lakini pia unaweza kumwalika rafiki yako na kujitengenezea mchongo wa maana kabisa. Kwa kila rafiki mmoja unayemwalika unajipatia shilingi 2000. Ni rahisi sana. Unayemtambulisha inabidi aandike neno rafiki na kulituma kwenda 15888. Sportpesa inakuja na mchongo wa kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King 1 kila siku. Kushiriki tuma game wenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888. Kisha piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli au bofya www.sportpesa.co.tz. Sportpesa, made of winners. Huo ndo wakati wa wewe kutengeneza mtonyo na timu ya ushindi, ukusanye wa kutosha, ubashiri huku ushinde, ukusanye TVS King Deluxe, unabaki kusubiri tu jackpot. Sasa hivi imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 226. Ubashiri wako wa timu 13, mambo yanatiki. Jana kwa namsikia baba Hassan. Baba Hassan, anakuambia bana, siku ile tu nimeshinda TVS King Deluxe. Baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu, Baada ya siku tatu. Akatupia ubashiri, kakusanya laki tano. Sasa kazi yako naweza kwa tukubashiri na Sportpesa. Naam, tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tutakuwa hapa. Kazi yetu ni kuhakikisha kila siku kuna Mtanzania mmoja anajishindia TVS King Deluxe. Huyo ndio Frank Charles Gibebe. Mimi ni Happiness Wandela. Tukutane siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Kucheza mara nyingi zaidi ndio kujiongezea nafasi ya kushinda. Maisha yanaanza kubadilika pale tu utakapojishindia TVS King Deluxe.